Umetaja respect. Respect labda ina gani? Labda unajua kuna wale ambao unaweza kusema maybe respect but inaweza kuwa labda ni uoga. Unajua kuna respect yenye ina kaa uoga. Unadhani na kurespect kumbe na kuogopa. Sasa hiyo kusema respect na maana nini pale labda? Nikisema respect simaanishi mtu anaogope. Hiyo itakuwa uoga. Yaani respect inamaanisha mtu mwenye anajua wewe ni nani. Na ni kitu gani unataka, unahitaji. Sasa ile kwa mfano tunaongea kuna issue mimi nakwambia. So unafaa pia wewe unisikize, yani kwa msikivu unisikize kitu ninaongea mwanzo ndio useme yako. Si ile tu na ile au ni respect in such a way that nikiongea kitu kwa sababu wewe unasema ni mwanaume basi hutaki kusikiza, lazima wewe ndio unene. Nikusikize wewe. Sawa sawa. Labda kama una swali lolote kuniuliza. Okay. Mimi niko na swali moja tu kwako. Wewe umeniuliza mimi nataka mtu wako aje. Na wewe sasa nikuulize pia unataka mwanamke mwenye yako vipi yani? Mimi mwanamke mwenye nataka ni awe na semaje ana wapendeza. Sababu unajua mtaa mwenye mimi naishi kwa marafiki ambao wanacheka kila kitu. So kuja na mtu ambaye hawezi utapata anaweza kucheka kuanzia lango kuu hadi penye waishi. Naona hapo kwa kuweza uko sawa. Thank you. Na pia kulitisia pili ni mtu ambaye anajituma. Kama anajua tuseme nini anataka katika maisha. Anajishughulisha na hii na hii na hii. Ya pili ni mtu ambaye ako ready kulearn. Unajua sasa hii ni digital learn. Vile tuseme kama corona vile ilikuja. Mapata kama ulikuwa unafanya shughuli fulani lazima uchange. Uchange ama ujifunze kitu kingine. So ukipata ni rigid umekuwa maseme mimi najua tu kuvua samaki. Siwezi hii shughuli nyingine. So basically ni hizo qualities ambao leo nimekuja kutafuta hapa. Kwa hii perfect okay. Match. Okay. Sasa, okay, sawa. Lakini hapo kwako kupendeza. Unajua ukisema kupendeza, kwa sababu nimekusikia vizuri umesema kwenye unaishi sio marafiki. Sasa wewe unajitafutia wewe mwenyewe au unatafuta marafiki? Najitafutia mimi mwenyewe lakini simwambia. Penye naishi sasa hii hapa Nairobi. Niko na crazy friends. Lazima pia unajua mimi yeye utakuwa umenipendeza. Na pia ukinipendeza najua. So unajua lazima ukuwe unajua marafiki zako. Unajua kitu kama hii iko sawa, kitu kama hii iko sawa. So mimi nawajua. Kama mimi iko sawa na nimependeza au pia iko sawa. Okay. So una mtu sahihi. Sahihi sana mtu. Ukisema una mtu sahihi, lazima alikuweko kitambo, si ndio? Maybe kama hautojali. Maybe unaweza niambia tu kidogo. Your past relationship ilikuwaje ndio ukafikia hii hatua ya kusema acha nitafute mtu mwingine? Kwa ufupi tu naweza sema ilikuwa kwa relationship ya tuseme ya miaka 2. Ilikuwa sawa, tuwezi laumu wewe nani kasema nini na nini. Ikafika mahali mpenzi kapata ile inaitwa scholarship ya kwenda majuu. So alienda majuu sahi ni almost mwaka mmoja. Hiyo wakati wa corona alifanya. Unajua corona ilikuja na bahati kwa wengine. Wengine haikuwa kwa bahati. Kabisa. So kwenda kule. Para communication imeisha. Unajua sasa pia katika mapenzi ama katika ile dating, pata hakuna communication. Hauko sure kama bado taa lawaka ama ishazima. So hapo hiyo kuingia kwa giza ikabidi sasa utafute. By the end of the tunnel, cha nitafute mwangaza. Hey, interesting. So, communication ndo ulifanya mpaka ukaona acha nitafute mtu mwingine. What if atoke kama leo? Tuseme, kwa mfano, umepata mtu. Sio umetafuta mtu, umepata. Alafu yeye sasa ile umepata mtu, yeye akuje sasa kama leo akwambie yeye, unajua nilikuwa huko, kulikuwa na issue, ndio maana sikuweza communicate na wewe. Sasa hapo itakuwaje?
Nasema hiyo bridge ta cross tukifika huko. Tusiongelee sasa hivi lakini kwa sasa hivi. Mimi nasema sababu mwaka mmoja bila kumkisho bila anything. Mimi naweza sema niko single. Mimi kivyangu lakini nikifika wakati ta cross bridge kasha afika hapo. Okay. Na wakati wako labda kama sema free time. Penda sana kushughulika na nini wakati wako kwa mimi nikiwa free. Wanapenda kuandika. Kuandika story. Kuandika. Yeah. Sasa hivi ushaandika kitabu labda ama ni gazeti ama sasa hivi nimeandika story. Umeniuliza kuhusu sambazo upendi labda na wewe ambao you are perfect man. Kuhusu gani ambao upendi? Kitu wenye sipendi yani kwa mwanamume. Ni ile mtu mwenye ana yani anapenda kuconclude vitu. Umeona? Pengine kuna kitu imefanyika. Sasa yeye badala akuulize kwa uzuri tu mwelezee ilikuwaje. Yeye tayari ana conclude tu hii itakuwa ni hivi. Hiyo napenda mtu yani ile mwenye ya understanding. Kuna kitu imefanyika ama umeona niulize nikuelezee. Lakini sieti umesikia ama umeona basi wewe umeamini na yani umeconclude tu hii nimeona ni hivi na hivi na hivi bila kusikia upande wangu. Sawa sawa, mimi nimeshukuru sana kwa wakati wako kukubali mwito wako kuja kwa hii date.